Ana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka nchini Afrika Kusini au South Africa, Premier Soccer League kwa msimu wa 2023-24, ambapo hadi sasa tukua tunaendelea kushuhudia vilabu mbali mbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeweza kukutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti tangu ligi kuweza kufanikiwa kwanza rasmi, na hii ikiwa ni raundi ya tatu, ambapo kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri na kuweza kufanikiwa kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Na hivyo basi mchezo huu ukikutanisha vigogo hao wa timu mbili tofauti kata Chippa United zidi ya Orlando Pirates ni miongoni mwa mechi ambayo tulikuwa tunashuhudia ikiwa na ushindani mkubwa sana, hasa kutokea kwenye uwanja wa Nelson Mandela Bay Stadium Port Elizabeth pale chini Afrika Kusini, kati ya Chippa United zidi ya Orlando Pirates. Ni miongoni mwa mechi ambayo tulikuwa tunashuhudia ikiwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Na hivyo basi tegemea kwamba kushuhudia matokeo mazuri sana, hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana kati ya Chippa United zidi ya Orlando Pirates. Na hivyo basi tuseme kwamba kila kitu kitakamilika hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ambayo ikiwa ina ushindani mkubwa sana, ambapo hadi sasa mechi imeshaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigeni kupigeni nyingi, lakini pia hata kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana, na hivyo basi tutegemee kushuhudia matokeo mazuri. Lakini tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tukianza na nyeji mchezo ambao ni Chippa United. Chippa United wapo kwenye nafasi ya 11 akicheza mechi mbili zote hizo wakidraw akiwa na alama takriban mbili, na kama atashinda leo basi watakuwa na alama takriban 5 za kikamilifu. Lakini hivyo basi tuseme kwamba matokeo dakika 90. Lakini kwa upande wa Orlando Pirates wapo kwenye nafasi ya 6 wakicheza mechi mbili, mechi moja akishinda, mechi moja akipoteza, alama 3 wakifanikiwa kuzivuna, na kama atashinda leo hii watakuwa na alama takriban 6 za kikamilifu zaidi. Na hii ni michuano ya ligi kuu pale nchini Afrika Kusini au South Africa Premier Soccer League kwa msimu wa 2023-24. Asanteni, kwaherini, bye.